Gachagua na Kindiki yao wote watusaidie. Labda Ruto ndio mbogi. Lakini wacha nikuambie. Venye tunahangaika hata na Gachagua na Ruto wakuangi. Nasikia? Au taki kuwaona hata wote. Busia hapa boda, tuko njaa hata tunakula maembe. Kuna jeshi waliuawa hapa. Wanapiga majenzi risasi. Tukiwa, tulikuwa tunaona siku zote. 2027. Juzi tu hapa maandamano. Walikuwa naua vijana hapa. Vita ya Kindiki na Gachagua hataki kuona. Lakini Kindiki na mheshimu. Kithuri Kindi alifanya tukaficha bunduki. Unajua tukao tunasikianga tu mlima. Mlima. Sasa wengine sisi wenye tuko western hatujui mlima iko wapi. Sasa ndio tunataka Kindiki pia aseme western na Nyanza. Lakini Kindiki anatosha hiyo kiketi kwa ile njia mzuri sana. Tutamuita kama kijana mpole, lakini anafanya kazi yake kwa utaratibu. Tumeona mambo mingi yenye amefanya. Na mkhabi anaitwa Ruto. Yeah, sisi wabakhabi hapo Busia tuna support Ruto akae na Kindiki. Mimi kwa majina naitwa Riga Numa. Mchapakazi wa Busia kama bodaboda. So hii uchaguzi yenye imetokezea yenye wamesema yenye president ameamua si kwa ubaya, ni mzuri sana tena kabisa. Unajua tukao tunasikianga tu mlima. Sasa wengine sisi wenye tuko western hatujui mlima iko wapi. Sasa ndio tunataka Kindiki pia aseme western na Nyanza. Lakini Kindiki anatosha hiyo kiketi kwa ile njia mzuri sana. Tutamuita kama kijana mpole, lakini anafanya kazi yake kwa utaratibu. Tumeona mambo mingi yenye amefanya kando na Gachagua kufanya. Gachagua pia akae nyumbani asikize vile Kindiki anafanya kazi. Kama Kindiki pia atakosea, watamkosoa, lakini kulingana na programu ya Kindiki, hata kabla hajaenda pale tulikuwa tunaona anaweza hiyo kiketi. Hiyo tu ndio maoni yangu. Mali Gachagua alikosea makosa kubwa sana. Kama sisi watu wenye tuko side ya western, mambo tu ni side moja, mara wa mlima kila kitu mlima, mara shares. Sasa ukabila, sasa kama sisi wenye hatujaweka shares hatukuwa tunatambulika kwa serikali, kwa sababu sasa wenye walikuwa na shares ndio walikuwa natambulika kama mlima Kenya, mlima. Sasa sisi tuko western, sasa mambo ya mlima sisi hatujui. Sasa sisi pia tuko western, upande wa western huku sisi pia vile ametoka tutatambulika upande ingine. Kindiki najua atatutambua kuanzia western Nyanza ikienda mpaka Mombasa. Lakini sasa Gachagua naye alikuwa tu we nini huko kwa huko. Hiyo ndio maoni yangu. Hiyo ilikuwa haki kabisa. Ilikuwa haki kwa sababu pale juu, wenye wako pale juu ndio wanaona, sisi tunaona nao pia wanaona. Lakini hiyo ilikuwa haki, hakuna watu walimuonea. Hiyo ni direct tu. Ilionekana kabisa. Hata alikuwa analia ati president aongelee. Sasa hakuna kitu yenye president angeongea kwa sababu si president alimtoa. Hata sisi tulisaini kwa roho na makaratasi. Unajua anasema ati president. Lakini si president ndiye alimtoa. Wananchi kuanzia kwa bunge ni wananchi. Kwa ukikuja sisi kama chini, watu wa chini raia, sisi tulisaini mafomu. Lakini sasa ukisaini mtu aenda afanye kazi. Na yeye baada ya kufanya kazi anaongeanga tu mlima Kenya shares. Yaani hata nchi zingine sinajua Kenya ni watu ya shares. Bila shares hakuna serikali. Hapo ndiye alikuwa anakosea. Kwa majina naitwa Asmani Majaliwa, mkaji wa Busia, kama chairman wa bodaboda wa hapa Busia. Mahali niko hapa, nimefurahia sana kwa rais kufanya mageuzi kwa upande ya Gachagua, kuondoa Gachagua kuweka Kindiki, kwa sababu Kindiki ni mchapakazi. Gachagua kutoka awekwe pale, yeye anaendanga tu sehemu moja ati mlima Kenya. Ilifanya pao tukahuzunika sana mlima Kenya. Sasa sisi watu tulikuwa tunamsupport kama makamu wa rais, watu wa Busia tulikuwa sasa tunafaidika na nini? Sasa unataka saa hizi Gachagua akae nyumbani apumzike, viti ya siasa wachane nayo. Hiyo viti ya siasa ilikuwa inamsinda. Sisi tunataka Kindiki achape kazi, kwa sababu ni mtu ametembea. Tumeona huko juu mambo ya kimbiaji wa waizi ya ng'ombe, amenyamaziza hiyo vitu yote. Tunataka kuja hapa Busia pia angalie, kuna msukusuku inakuanga hapa, akazie hiyo msukusuku, Busia ikue gangari. Sisi watu wa Busia tuko sawa na Kindiki. Kwa maoni yangu nasema Kindiki afanye kazi na mkhabi anaitwa Ruto.
Yeah, sisi wapaka wapo Busia tunasupport Ruto akae na Kindiki. Yeah, kwa maoni yangu ni hiyo. Kwa majina naitwa Joshua Koth, mimi ni mkaaji wa Busia Town. Na kuhusu swali ambayo umeulizia hisia zangu kutolewa kwa naibu rais Gachagua. Mimi naona rais alikuwa sawa kabisa kwa sababu uwezi kaa na mtu mwenye hawezi kukusaidia kwa kazi. Sasa lengo kuu tunatazama 2027 na yeye Gachagua alikuwa anaangalia mambo ya mlima Kenya. Na wa Kenya sisi tunataka mtu mwenye ako na maono mwenye anaweza chukua Kenya iendelee mbele na kuunganisha wa Kenya. Asante. Kwa majina ni Alex Odanga. Mimi naye napinga hilo swala ambalo la president amefanya kutoa naibu wake. Wakati ambapo walikuwa anatafuta kura, walitafuta wawili. Mbona anabadilika mwenzake wakati ambao wamefanya kwa miaka miwili na nusu? Angengojea miaka tano iishe halafu amtoe. Hiyo sasa inamaanisha ameleta ugawanyiko kati ya watu wa mlima. Hayo tu ndio yangu. Kwa majina inaitwa Kamagera from Busia, Mbogi Eldoret. Eh? Eldoret City from Busia, borderline. Gachagua na Kindiki yao wote watusaidie. Labda Ruto ndio Mbogi. Lakini wacha nikuambie, venye tunahangaika hata na Gachagua na Ruto wakuangi. Nasikia? Hautaki kuwaona hata wote. Busia hapa boda, tuko njaa hata tunakula maembe. Naona? Vitu ya Gachagua na Kindiki, anguka na hizo. Hiyo siasa wapeleke mba? Eh, siku zote, Busia, Gachagua na Kindiki hataki kuwaona, mpaka na Ruto wote. Kuna jeshi waliuawa hapa, wanapiga majenzi risasi. Tukiwa, tulikuwa tunaona, siku zote. Si 2027, juzi tu hapa maandamano. Walikuwa naua vijana hapa. Vita ya Kindiki na Gachagua hataki kuona. Lakini Kindiki na mheshimu. Kithuri Kindi alifanya tukaficha bunduki. Sawa? Like ipia. Ambia Ruto pia. Eh? Na si Ruto. Azimio la Umoja bana. Anguka nayo. Raila Amolo Odinga bana. Ambia Gachagua bila Raila. Bila Ruto atufanyi na yeye. Kindiki kufanya mambo ya rais ni itakuwa ngumu kabisa, kwa maana hiyo kazi ya rais inakuwa kazi ngumu kabisa. Kwaona yeye anisomea kitu kinaitwa defense. Haitakuwa rais kwake. Itamgarimu kabisa kukuwa na advisors ambao anaweza kumuonyesha kwa Kindiki. Naomba tu rais angekuwa ni mwacha tu Kindiki akue pale kuliko kumchange kuwa rais, makamu wa rais. Alafu chingine ni hali pia ya upande wa Kindiki, na naweza kuongea kwa upande wa kiusalama au namna gani. Upande wa kiusalama kama mpaka wetu na Uganda, hali ya kiusalama ni mbaya. Alafu hali ya watu kuruka mpaka kuingia Uganda, tunaona hata jela ya Masafu inajaa watu wa Kenya wengi, wengine wako huko hawajui mahali watu wanawasaidia namna gani. Sasa hiyo ndio mimi naomba tu serikali ingekuwa inatusaidia hali ya usalama hapa, kutoa watu wetu ambao ni kamatwa Uganda warudi kwao salama. Sisi kukaa tu ati watu wanakamatwa ovyo ovyo Uganda, wanawekwa kwa jela ya Masafu, wanakaa huko mtu wao hajui. Ukienda kuuliza anakuambia huyu mtu alikuwa na randaranda, kumbe sio kwa randaranda, hao wanataka tu pesa. Hiyo mimi naomba serikali ya Kenya iingilie mambo ya usalama ya mpaka wa Busia, ambao uko Busia hapa, ambao tunaomba watu wetu ambao wanaruka kwenda Uganda, wengine wanazuiwa kwa jela ya Masafu, wengine wanapelekwa Marakatipe, wengi bila kitu yoyote, kuwekewa tu mamba tu walikuwa na randaranda. Ukienda wanataka pesa nyingi. Sasa pesa, watu hawana pesa. Hiyo tu ndio maoni yangu. Na hali ya usalama Busia, mimi naona hali ya usalama kuanzia Marachi kwenda Resti kufika Bulanda, hali ya usalama sio nzuri sana. Naomba maofisa wa usalama wa Busia wawe maofisa ambao wanatembea wakiangalia hali ya usalama. Wizi unifika juu sana. Na tena ukikamata watu kupeleka kwa polisi ati huyu ni mwizi,
Tena wewe ndio wanakutafuta, wewe ndio mwizi. Washiki mwizi. Sasa naomba serikali iongeze maofisa, hata kama inawezekana ituongezee maofisa wa JSU wafanye kazi Busia.